Safi, karibu tena double updates popote pale ulipo mtazamaji wangu. Mimi na tumai unaendelea vizuri kabisa. Naitwa Mr. Double J na kama kawaida hii hapa ni ulimwengu wa siasa. Bwana hii hapa ya Kalonzo. Hii hapa imetuchanganya sana. Yaani hata sisi walimwengu hatuelewi. Unaona namna ambavyo unashtuka? Ndio hata mimi nashtuka hivyo hivyo. Kalonzo bwana, kumbe jana usiku alikuwa State House. We! Sasa wacha nikupe story ilivyokuwa. Unaona kule KICC? Sindo kabisa mkutano ulifanyika huko. Kalonzo hakuenda lakini Raila alienda. Sasa utaratibu na nadhani niliwaambia kwenye video ya kwanza, I think video ya pili leo. So utaratibu ulikuwa ni wageni wote baada ya mkutano walitakiwa kwenda State House kwa ajili ya sherehe fulani vidogo, watu waenjoy au sio? Kama kawaida unapokuwa na wageni lazima pia watengenezee vitu vya kula, nini, vinywaji, wakae vizuri, ndio hata wakienda kulala mambo yanakuwa sawa. Ndio leo I think ndio walikuwa namalizia kama sijakosea. So kidogo kidogo sasa sisi jana usiku hatukuona mapicha za Kalonzo. Hatukuona kabisa, lakini kulikuwa na mapicha. In fact kupitia ukurasa wa William Samoei Ruto alipost picha za viongozi ambao jana walikuwa State House usiku. Alipost jana. Alipost jana ma asubuhi. Jana kama sijakosea. Asubuhi jana. Sasa ai, sasa leo bana kuna picha zinatembea kwenye mitandao ya jamii. Kalonzo ameonekana akiwa State House kwenye ile dina ya jana usiku. Yaani yeye hakwenda mkutano lakini alienda dina. Yaani alingojea wale wamalize mkutano alafu yeye atimbe wapi? Dina. Sasa picha ikaonekana hapa. Picha ya kwanza ni hii, jamaa sijajua alikuwa uncomfortable, si jamaa alikuwa anafikiria nini, I don't know. Lakini as you can see, jamaa amejishika kama alivyojishika hapo. And walimwengu wamekuwa kisema kwamba Kalonzo hapo amepigwa picha lakini hakuwa anataka picha. Kwa sababu haya, sasa kuna picha ya pili sasa. Hapa ana huyu anaitwa nani? Huyu Attorney General huaga anaitwa nani huyu jamaa? Hata nimesahau jina lake. Hapa mkono wake wa kushoto kuna Murkomen. Huyu jamaa anaitwa nani huyu jamaa? Mbona kama namsahau jina hivi lakini huaga namjua. So hii ni picha nyingine. Sasa ikawa nimejiuliza, sasa hii ilikuwaje? Kwa nini? Yaani Kalonzo kuhudhuria dina, Kalonzo kwenda State House ilikuwaje hapo? Yaani sijaelewa. So ni la kwanza ambalo tunatakiwa kujiuliza. Are you sure Azimio wamekubaliana na kitu kama hiki kweli? State House. Heri kwenye hizi mikutano. State House. Kwa sababu watu sasa wamekuwa kikompea. Unajua Raila jana alikuwa kwenye mkutano akasalimiana na Gashagwa. Sasa amefanya makosa gani Kalonzo Musyoka kwenda State House? Now nataka tuweke utofauti hapa ndo watu waelewe. The reason why uwezi ukakompea Raila kuenda KICC na Kalonzo kwenda State House ni hii hapa. Raila kwenda KICC, issue haikuwa ni issue ya Kenya Kwanza ama issue ya William Samoei Ruto ama issue ya serikali ya Kenya ya KK regime au ya UDA, niseme hivyo. Shughuli ilikuwa ni ya bara, yani bara nzima la Afrika. Kenya ikiwemo ndani, au sio? So mchango wa kila kiongozi ilikuwa inatakikana pale. Ndio maana unaona marais wengi si kutoka wapi walikuwa wamejaja pale kwa ajili ya kufanya nini? Kusaidiana kimawazo, ni namna gani watu wanaweza kusuluhisha matatizo hayo ya climate na nini na mambo kama hayo. You understand? Lakini sasa hii ya State House, ndugu yangu, hii ilikuwa ni shughuli ya William Samoei Ruto. Yaani William Samoei Ruto pamoja na marafiki zake walikuwa wanaenjoy baada ya kitu kikubwa ambacho kilikuwa kinafanyika KICC ambayo na Raila naye hakuenda. Unanisoma? Sasa walimwengu tupo bwana magizani kabisa. Watu wanashindwa kuelewa what's happening. Ni kitu kipi ambacho kinaendelea hapa? Azimio wameibless kabisa hiyo safari ya Kalonzo Musyoka kwenda State House au ndo kabisa inakuwaje? Na ni nini walikuwa wanataka kuonyesha wananchi? Unaniona? So I'm very sure cha kwanza, Kalonzo ana regret sana if
there is nothing ambayo inaendelea connection kati ya Raila, Kalonzo, kina Martha, tuende State House, lakini sasa wewe Kalonzo ndo utaenda. Kama sio imepangwa, of which sio rahisi, I don't think kama ilikuwa imepangwa. Tuongee ukweli. Kwa sababu nikijaribu kufikiria eti Azimio ipange Kalonzo aende State House. Ah! Kufanya nini? Kufanya nini ndugu zangu? Anyway, hebu subiri kidogo. Subiri tu kidogo. Jamani, tunamalizia mchango wa shosh hapa. Mimi nasafiri Jumapili usiku, inamaanisha Jumatatu nitakuwa Kisumu. Kano, sehemu fulani inaitwa Kano. So kule ndo tunaenda kumjengea shosh hapa. Shosh anaishi na rafiki yake miaka mitano right now, na alituambia kabisa, alitulilia by the way, tumjengea hata nyumba tu. Na kidogo cheto ambacho tumefanikiwa kupata ndo tutaanza nayo kazi Jumatatu. Lakini naamini kuanzia leo mpaka Jumatatu tuna uwezo tena wa kupata kitu kidogo ambacho tutaongezea kwenye kitu ambacho tayari tushapata, au sio? Na itatusaidia kabisa kulipa fundi, kununua mabati ambazo zimesalia, kununua mamishumari, kununua mapoles, mafito, manini, alafu kila kitu kitakaa vizuri. Wewe unajua fito wewe? Najua ujui fito. Ni mti fulani wa mara nyingi inatumika kwenye kujenga. Kama ujui nitakuonyesha, si nitakuwa huko. Nitakuonyesha kabisa. So jamani, hebu mtusaidie bwana, tumsimamishie nyumba. Tulishamwaahidi hatuwezi tukaacha katikati, au sio bwana? Hata kama hatujafanikiwa kufika sema ambapo tunataka. Mimi naomba kabisa jamani, tusaidianeni hapa, shosh naye apate nyumba ili mambo yende vizuri. Na naamini kila kitu kitakaa vizuri. Details ndio hizi hapa kwenye screen. Kila kitu kitakaa sawa, au sio? So twende hapa. Hapa kwenye Kalonzo hapa. Kama haikupangwa na Azimio, of which sidhani kama inaweza kupangwa na Azimio kwa sasa hivi tunavyozungumza. Naamini Kalonzo alienda kama yeye. Sijui kwa nini naamini hivyo. Kalonzo alienda kama yeye. Afu kumbuka, Kalonzo amekuwa kitafutwa sana na Kenya Kwanza. Unajua hiyo kweli? William Samoei Ruto amekuwa kimtafuta Kalonzo sana. Na trust me, anajua akipata Kalonzo. Hamuhitaji Rigathi Gachagua. Si mimi nakwambia ukweli. Akipata Kalonzo hamuhitaji Rigathi Gachagua. Sasa what I don't know ni kwamba Wakamba na wao watamsupport hivyo hivyo, au ndo kabisa watasema ah, wewe na wewe pia sio umetucheza. I don't know, hapo ndo sielewi. But in case ataenda, hapo Ukambani sio itakuwaje. Wacha tusubiri tuone itakuwaje. So kuna mazungumzo ambayo pia yanaendelea. Hebu fikiria kwa hii angle pia. Kuna mazungumzo ambayo yanaendelea. Na mazungumzo haya pande zote mbili zina team leader. Kalonzo, Azimio, Ichungwa, Kenya Kwanza. Unaonaje hapa Kalonzo na Kichungwa kuna namna fulani kama wameingiana hivi? Wameanza kuja karibu. Kiasi cha kwamba yeye kwenda State House imechangiwa na ukaribu ambao wameutengeneza na Kimani Ichungwa. Kwa sababu kumbuka hii hapa State House hakuna kitu muhimu ilikuwa inafanyika. Eti hatuwezi kusema eti ilikuwa ni Kajamhuri Day fulani, eti watu yani hakukua issue, yani shughuli muhimu. So, naamini mazungumzo haya ambayo yanaendelea, Kalonzo na Ichungwa wame create connection. Alafu kwa sababu Kenya Kwanza wamekuwa kimtafuta Kalonzo, amepata nafasi sasa ya kuingia pale. Pole pole amekutana labda na William Samoei Ruto. Nyie mtajuaje? Mtajuaje? Na Ruto amekuwa kimtafuta Kalonzo. Nyie mtajuaje kama hawakukutana? Walikutana, I'm very sure walikutana. Hawezi akaenda tu kwa sababu watu wanaenda. No, alienda akiwa na sababu yake yeye mwenyewe. Kumbuka the same Kalonzo alikuwa huko Taita Taveta, sijui ni Voi ama wapi. Akasema yeah, eti Azimio, ati sijui yeye ama Azimio. I think ni yeye alikuwa anajiambia au anaambia watu kwamba yeye anamrecognize William Samoei Ruto kama nani, kama rais. So kuanzia hapo tukawa tunajiuliza maswali mengi. Martha kama miongoni mwa watu ambao wamejitokeza na kusema kwamba hapana, sisi hatukubaliani na kauli yako kwamba yeye tunamtu. Hapana. So Kalonzo, there is something ambayo inaendelea kati ya Kalonzo na Kenya Kwanza. Na Kalonzo anaogopa kitu kimoja. Kalonzo anawasiwasi, ai nikiachana na wale watu sio rahisi nitoboe sehemu nyingi kule Coast, Western na Nyanza na sehemu zingine hizi. Anajua vizuri Kalonzo msioka na inampa stress kubwa sana. Kalonzo angeshaenda. Kalonzo by the way, tuongee tu ukweli. Issue ya kusii Kalonzo amekuwa kisupport Raila na tufai kuizungumzia. Mi at some point waga na hisi Kalonzo alikuwa anajilazimisha tu. Yes, najua sitakubaliana na watu wengine, but mimi na hisi amekuwa hata hii ya mwisho alilazimishwa tu.
Haku yani hakufanya. Unajua kuna mtu ambaye anakusaidia lakini anakusaidia kwa kutaka kabisa. Yani amefunguka roho kabisa, mimi yani nataka kusaidia huyo mtu. Alafu kuna mtu anakusaidia baada ya kusukumwa akusaidie. So hata mwaka 2022 alisaidia Raila Odinga lakini kwa kusukumwa, kwa kubembelezwa. Unanipata sijui? Naamini there is something going on hapa. Though Kalonzo hawezi kuwa wazi kwa sababu anauoga wa kupoteza fan base ambayo sio ni fan base ama ni nini. Kuna watu ambao wako nao ambao ni wa Raila Odinga, trust me. Kalonzo Musyoka anaweza kawa na watu kutoka Ukambani. Lakini sio hizi sehemu zingine. Hata kama atakuwa nazo moja moja. Anajua vizuri Raila anakura hivi, yani amempa yani kura nyingi kabisa. So bila Zaraile anakuwa ni noma sana. So mwisho siku ana stress ya niende nisiende. Naamini hawa jamaa watakuwa wamemconvince Kalonzo Musyoka. Na ndio maana mimi nawaambia kitu kimoja. Najua watu wanamdharau sana Matakaroa, si ndio? Mnamdharau sana Matakaroa, wanaga votes sana. Heri huyu ambaye anao watu lakini straightforward. Yaani bwana hakuna yani left and sue and right. Yaani kama left to the left tunaenda left. Hakuna eti kidogo kidogo mwingine yuko statehouse. Matakaroa hatawahi kukuchanganya hata kama ana kura mbili. Matakaroa yani yeye atabaki kuwa kwenye ile line ambayo hiyo ndo nampendea kabisa Matakaroa. Yani tusidanganyane. Kama kuna mtu ambaye anakuwa yani straight to the Matakaroa hata kama ana kura tatu. Matakaroa hajawahi yani sio rahisi atingike. Lakini Kalonzo Musyoka wasiwasi, yani Kalonzo Musyoka ni kama yani wewe unawekelea bet same fulani ambayo you are not sure. Ni kama kuwekelea Chelsea bet sasa hivi eti itawin. Chelsea unaipa bet alafu unatarajia kuna ushindi utapatikana points 3 wewe kule bet yako. Mimi hapa Kalonzo mimi. Yaani kama sio hizo picha tungejua. Hata yeye mwenyewe hajazipost hizo picha. So ni nini ilikuwa inaendelea hapa status? Sidhani kama Azimio ina support hii nani. Hiyo visit. Hebu nipe maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments na kikubwa zaidi subscribe ili uendelee kupata taarifa nyingi na mpya kila wakati. Bye bye.